Odegaard hawezi kufika goli ya Bruno. Hiyo acha ni kushow. Okay. Hiyo ni KDB anajua. Na sidhani unajua kuliko KDB. Wangu and wangu guys, welcome to another episode of this Zoza Sportscast. Na leo tuko na guest really. But tuko na mwenyeji mwenyewe. Amejificha huko mwisho kabisa leo tukaini eh. Woza. Leo na tuko na guest wawili. Na they want to introduce tuko na Pink thing I'm joining show leo tena mara nyingine. Nimemcheki sana. Mwenyeji sana. Na amerudi. Alafu tuko na the man ya kwa Big Boppa. Pia amerudi. So tutaanza na ladies first. Wewe utapata mwenyeji. Ladies first. Mimi mwenyeji sasa. Yes. Halima. Tunataka kukupoach. Sasa uko like a permanent member. Tutasign documents, yeah. Release clause, contract, coming soon. 5 years. Isikuwa kama ya Rashi. Tutadiscuss. Wazi kuna haa. Pia mini mwenyeji. Na... kwa shai ni biya podcast hapa. Na ito still? Yeah. Pia mimi wanafaa kuwa mini... Kutambua. Wameniweka kwa hii, wameniletea contract, lakini wajaniletea, lakini agent wangu wanaongea na wao. So na kama ita make sense. Na mimi ndio agent, so. What's the pre-season? Come soon. Before tuanze, follow us on Sportscast, IG, TikTok. Bro, kwanza venye sahi TikTok tunapoli. Over 1M views. Tutapulizo masses vibaya sana. Hey, say guess to 36k plus TikTok. Na tumeanza tu juzi, 2 months ago. Hey! IG, catch up. Watuongo IG, catch up. So, for today. Watu wetu wa Facebook pia. Yeah, bana. Yeah. For today, see what a Man United fan is. As you can see, the four of us. Unfortunately. Yep. So sad. But we're recording on Tuesday, 7th, after sharp big work. 4-0 at Sellers Park. Police arrest. But direct mission of all people. Amateta ni ya post. Hey! Amateta ni vizuri. You're not even expert. Nani? Majeta. Direct mission. Bro na Richard. Hey bro. Nime mtu FPL. Ulo wasali nito mwenye mwenye. Alikona, hako na famcheza juu. Gehi alikona umia. But for context, we are recording this on 7th, right? Te mitotoka weju at ini after game ya Crystal Palace. It is with great sadness. And today, we are doing an analysis for Manchester United squad. 23-24 squad. It's a keep or sell. Mm-hmm. You want to analyze each and every player. Do we keep him or do we sell him? Either on free, either on a loss, or at a profit. Mm-hmm. You get it, yeah? Yeah. So can we start with the goalkeepers, yeah? Yeah. Hey! Andre Onana. me Ndamkeep. Ndamkeep, Joe. Hakuna option nyingine. Amekam juzi. Okay, ame tukost mabao kadhaa but ame tuokoa magame kadhaa. Ako good on the field. Si hata tusipomkeep, nyi wengine msipomkeep. I think United watamkeep. So I'll keep him. Hadi pia mimi nitakeep ona. Keep. Yeah, kwa sababu hivi kwa tu season moja. Season moja hizi ni conference kubwa. So acha tungoje next season tuone vile atakuwa. Unfortunately, I'd have to keep as well. Unfortunately. For me, it's a keep because if you check Onana post AFCON, Omsea me make saves crazy. Kiangalia the amount of shots that you may get for Manchester United. Alafu. Each and every time, napata makia defense. Sijui huyu ayuko, huyu hako, sijui huyu. So each and every time, lazima adapt. Ametry sana. Hata kama, hey, mentally ametry sana, to be honest. Hey, lakini pia kuna bao zingine, Joe.
Mi siwezi blame. Alafu na vile backline yake ina F up. Shida ni moja. Pia Man United tumezoea best goalkeeper in the world, David De Gea. Tuna expect kuna saves De Gea alikuwa anafanya mazee. Uwezi ona mzee anafanya hizo. So tuna expect Onana atafanya the same. Atafanya. So expectations ilikuwa so high for so high. Because Mira ni so unfortunate sasa hivi na kwa clubless. But I'm going to check him out. Yeah, I'm going to trade juzi. But bado hajapata club one sana. So it's a dream. So it's a keep for him. Spend it when you want. So like at times just dive. I don't know. Try. Spend it when you ask mama to angalia boss king here. Like at least uneshe, ume try but you couldn't. He's also short for me, no. but me, I'll let one attend to Zanambu, which is I go very good on that. But boy, Rashford, pale eti ya. Ili toka tu, toka kwa Onana. Straight to Bruno. Kuna pass fulani alipeana. Against Sheffield. Yeah. Kuna tu pass bao. Alipeana assist. Ah, ili kwa pass fulani. Time ingine is way too confident. Anajiona sana. Tom Hito. Me, I'll keep because the experience only Manchester born and bred and go academy. See at Nam keep you a chase or anything. Nam keep up with your experience. Yake, see a teacher kina and your runner. No, see keep as a backup. Nikavile Scott Carson and a Koga Pale Man City. So, Scott Carson, exactly. Nam keep kama hiyo. So, that's the reason me, Nam keep. Kirago? I think pia mimi naweza keep. Na si juu ya kitu kingine. Woman amekuwa hapa for such a long time. Anajua venye mimi na afya move. So, in short tu ni kama experience. Pia mimi naweza keep kwa sababu ya experience, hakuna kitu kingine naweza sema. Anyway. Yeah. Mimi I'm selling. Sell. Yeah, pia mimi namuza. To be honest, the boot show. Story of man Manchester born and bred. What do I mean? You kitu tumeshinda tu. Story to me. You not a clear power. Sijui mtu anabaki huko. What do I mean? Amekuwa academy yetu. Me actually sahi. Jonana ana feel so confident. Hata acheze vibaya bado ataanza. Na feel tumpe Ballon d'Or keeper much better, much experienced. Jonana ana feel. Okay. Ni sawa. Unaona kuna ile rotation lazima pia kipa ape. Unaona Ederson kuna games of Chenga na Hazard. Yeah. Achana na watali kwa nje. Yeah. Kuna games kama I see. But Tom Hiton is not there to kuwa kipa sabu Onana. That is fine. But sasa ndo nasema sahi. Akwe aingie tu kwa technical staff basi akwe coach. Exactly, as in like you spot that. But tunajua issue ni sahi. Yeye ni player. Unaona? For the experience, mi almi. Juu ama boy vile wanacheza na ujinga wanacheza ni kama watu wajui ball. Ni kama Manchester as in like wanahitaji. Hiyo dressing room inahitaji watu kama Tom Hito. Kama watu watawalete waambie cheki tulikuwa na time fulani Ferguson ndiye alikuwa coach hapa alikuwa anafanya hivi na hivi. Na hii ni ujinga mnafanya. Bring us back to the glory days. Watu kama Tom Hiton. I think Tom Hiton and Tony Evans are the only players who wamekuwa hapo kwa Ferguson era. Kama ingekuwa hivyo. Kama that's the reason you want to keep Tom Hiton for, we would have kept De Gea for the same reason. No? For the experience. Me, I didn't support De Gea going there. He's the best goalkeeper. I don't think he's good at this. People support De Gea going there. I don't think he's good at this. Since De Gea is gone, we can't do that twice. Tomito not at all. Uskimi ya fadhali, ache ishiye. Two versus two. Cheki, De Gea, clubless. There's no way wana rudisha De Gea. Anaweza kuwa. Anaweza rudi. Anaweza rudi. Akitu hiyo. Sinataka hiyo. Akitu hiyo player coach or whatever. Behind the scenes. Okay, acha De Gea kama mwongelesha yao si. Iye mwenyewe amekuwa through thick and thin. Amaona hiyo transition. Tomito anataja. Hata ile time. Akuwa anachezeshwa. I know. Okay, miss katai but
sentu na kuwa realistic. And the realistic thing ni tomato na nezabaki na the hair haizi rudi. We need to be realistic in this. No, jamii naweza sema to be honest. Mm-hmm. Sahi. Afadhali tukue msi kama Dubravka, unajua popa kisha pona Dubravka na nenda kushuka. Which alikuwa kwetu? Nasema, afadhali chukue msi kama huyo, tumuona impact on me Newcastle na kuwa second keeper kuonana, which inaza mbea, competition here and there. Unajua ile option, unajua maniu kwa hiyo sector, tuna chat was show you game msi ya arrest. Kwa sababu kwa hapo, so you want to say that you are Altea na sell? Yep. Altea me, afuata chance. Exactly. Yondo kitu na nipo. Sasa venye alinunuliwa na hype. Si leo mbona unaongelea story yako leta Dubravka kwa number 2 and you have a number 2. Just that he has not been given the chance. So atujui, we don't even know. So ni Polter Jenhag. Exactly. Mwana. Yeah. Not it. So to move so we shouldn't sign like a second goalkeeper. Okay, fine. I'm not saying. Wacha nikuulize kitu moja. Is number 1 for fuck's sake? No, he's not. Hata itangu ukikosi squeeze. Let me tell you, hakuna vile utaniambia this guy amebaiwa, alafu ationana na find AFCON, unana ameambiwa postpone ndege yake ya kwenda AFCON, ndio abaki acheze game ya FA versus Wigan, ndio jamaa acheze. It doesn't make sense. Only Ten Hag. Only Ten Hag. I think I'm on a binder, I think I'm on a keep. For example, ningekuwa mimi napigiza transfers. Ningechagua Benjamin Hendrix. Unamjua? Okay. Leipzig, yeah. Correct. But no. But see, Dallon is right back, ama. Wajua dalo ucheza side zote, yu ni ishi. But sir, mi siyezi enda for Frimpong bi, to me I think Frimpong anakuonga kupua akiwa kama wing back. Na sijui kato wacheza hiyo system. Akiwa nga right back, Okay. So keep. Johnny Evans. Masa imefika, uma naishi hiyo. I'm going to coach him. But long story short, Sell. What is Iceman in the commercial? Benfica walituzia wapo zingine crazy. Matatu tu anaongezea. Atianeza kwa free kick, atianeza kwa penalty.
Okay, penalty big score. Nice, but bebe, we have to sell. We don't know. 1920, I guess. 2019. Yeah. For our fans. Yeah. And my co-host and my guest over here. Yeah. Lindelof, hiyo season jituma bro, kiangalia hiyo jituma mio hiyo ndio naweza sema kwa Man U career yake naweza mpia hiyo ni kwa his best season. Inconsistent, unreliable bro, grafia yake inachezea tu hapo. Exactly, so angekuwa ngamzi hakuna vile tungesaini watu kama hata Varane Rafael. Exactly. But sawa, tunataka ni sawa. Haya, Harry Maguire. I'll keep as well. Bro, msee ataka kama Phil Jones. Hivyo ndo mimi na feel. Asipoenda tu saa hii. But do you know na bila maana alipata tipu. Mimi na feel. But mimi na feel. Maguire amepiga comeback. By the way, anakuanga ma fans huu mwingilia mbaya. Na ikuangi poa, unajua inaweza ingia kwa kichwa chako. But amepiga comeback, mzee amekuwa consistent sana. Ndio akaumia juzi. Otherwise amekuwa He's okay man. Unajua alafu England is a starter as in. Harry Maguire. Shida ya Maguire uko moja tu ni vile alisainiwa pesa more, but support spomoza sahi bro. Uni msema na ataka kwa club yetu hadi contract issue. Mimi I don't kuna kitu tunaweza mind. Unajua sahi pali venye Ineos imekaa mimi inanipea sign of hope. Unaona? Mhm. Sidai tu baki na msee juu alitolewa Armand juzi tu sasa alikuwa na each and every time akija saba hiyo kitu bana, each and every time akija saba alikuwa anapuliza moves. Sasa hino na ndio the perfect chance kumuuza na tusimuuze wana free transfer. Mimi I'd keep him not necessarily as a starter but like as an option from the bench. I feel like he can be very useful. I think in terms of your invest in CBs. Eh, mina, sahi, bakleni yetu yote. But that's the thing though. Atuwezi uza wote. Atuwezi uza wote. Jumia think the rest of them wanafaa kuhusu. Wote wanafaa kuenda. Maguire tu ndiye anafaa baki. Well, if we are being honest. Inakuleta kwa Varane. Tende kwa player mwingine. Tyrell Malasi. Sell. Sell. Hey, sell bro. Sahi, sell. Tunaweza muende hadi Manchester. Umeona witness tu huko nje. Nika focus yake si bonus. Eh bana. Ni mabuda lakini jo. Eh team yetu tunahitaji redemption. Kwa kibaya. Focus yake si bonus. Kama yesterday. Wao jamani niliwaambia ni mimba. Eh? Siliwaambia ni akona mimba rash. Witness protection. Ah, akona mimba rash. Yeah, the last time tulimuona alikuwa anapiga masherehe na Rashford time ya pre-season. Sasa niambie mbona hajarudi? Hiyo ni mimba. Sasa hii tunapostia hapa hivi picha Instagram tunalamana na hiyo. Tunaweza kwa hiyo picha ya 2019 ama 2020. Juni Black Friday. Tuna years to go. Number 2 videographer wetu ekipu. That is the touch to hapa tu down. Yeah. That is the first of Ten Hag's signing Minda Sel. Ime-effa. Iyo na ya kibibaba kabisa. Ili enda mbaa. So, everyone, Malasi ya ishi. Lisandro Martinez. Ah. Butcher. Mm-hmm. Keep. And build the team around him. Butcher una keep. Our only World Cup winner. Our World only Cup left. Lazima but. He's the only left center. Keep. If any United fan thinks. No. I'm going to keep, mm-hmm. But now my problem is, I'm not sure long term. If he's the one, like, as in to be our center back, starting center back,
center back. Actually, Mina, unaona mse kama Martinez. Naweza mweka. Unaona vinyinyume ya mwa Maguire ni bench player. Ni more of a squad player. Sio. Martinez kwangu naweza mweka hiyo position. Season. Naweza mweka. Yes, ataanza, but unaona venye ukiangalia series wa Man City. Stones see ati ako down, but kuna Akanji na Diaz. Kuna Akanji. Kuna get? Akanji na Diaz mwana ya wadao. I would say, so ni mse Stones akipona anafunga sana sana ataanza. Unaona? Hivyo ndo mimi naeka Martinez. Juu siko so sure. It's a bad season. Na unasema siko so sure na yeye for 3 years unajua nini itahappen. Mimi nasema as a starting center back because of his height. Na ina He wasn't the starting center back because Argentina, anyway, but me nasema, me and Lisandro, because I think one of four players, five players we need to build the team around, and the other four, but he's one for defense, he's one. Facts. Mm-hmm. So keep. Hey. Keep. Okay. Look sure. Keep. But you need someone. Tunahitaji mtu mwenye atakuwa. Tunahitaji. Because tunasema Malaysia. We need to do that, man. Tunahitaji mse. In case, look sure unajua kama umia sana. Tunahitaji mse kama unataka tu kuivuta. Look sure, I think. Mimi naona look sure. My opinion. If Sijuka tena kuna atakuwa coach next season ama sijui. But coach mwenye atakuwa. Kama look sure na ataka kumika kama left back. Muze. My opinion. Naweza sema. Kwa nini? Kama unataka kumchezesha kama LCB. Left center back. Okay, keep. I feel Luksho amekuwa each and every time anatuseme a dream each and every season hadi Mourinho alikama katika akasema umse hizo kuguarantee ataanza anakupea whole season. Mimi na feel we need to keep that man, but as a squad player ndio nasema. Mm-hmm. Kama ni as a squad player. Mm-hmm. Left center back LCB. Mm-hmm. See, LCB means realistic. Umse yako tu poa, ako sawa, shida tu ni injury, anakuanga injury, but anakuanga best. Akicheza kama center back, side ya left kwanza, naona ako more compact. Eh, performances zake akiwa left. Akicheza safe, akicheza center back, mina keep kasi. Kama alimama amekata Lisandro kama center back, atakubali. Mina kubali show. Mina kubali show kama CB, nimecheki games hadi za European competition, za my try hapo. Luke Shaw has been at United for like 10 years, right? Yep. The guy has missed games equivalent to like 5 full seasons. Facts. He has missed more games than Anthony Martial. He has missed more games than the injury prone Varane. The only reason Luksho is still at Man United is because he's English. But Varane amekuja 2021. But Luksho zinasema ukikompare Premier League. Sikia venye watu wanaongelea Varane. Oh, injury prone.
Kikosi yetu like three quarter ijakuwa fit and going is for sure. But look sure. And that's why I'm still tenagi. But it's look sure. Hakuna kitu imechange. This has been him. This has been him. Unaona si eti ni kitu like a one season. Useme eh, by the way, it's an off season. Unaona kama Martinez sasa. Yeah, unaweza sema ni season. But yeye. Amekuwa each and every time. Mimi nasema. So mna sahi. The only problem. Kama anachizishoka. The only problem is. Yeah. Every time we try to replace him, to not replace him, people who are like not as good as him. Exactly. That's the only reason he stayed. No one is as good as him. But Sasa, if you try and get someone more, at least who's going to give him competition, Sasa on a venue Ten Hag and Amfanya, when he's not available, into an acceleration. The moment he's back, and then get like he just walks back into the starting competition. So why should he bother? So like if we sign someone mwenye ataona hey kama sasa venye Chelsea wamefanya na Gusto na say it is just that like hey my spot is over, you know. So yeah, pia if we get someone like that, maybe I don't know, me just really don't know why he gets injured hivyo sana. Aone tu. Me I don't think kuna left back mnaweza chukua England better than Luke Shaw. Kwa nini lazima English ni kwa nini tuchukue England? Au English issue. Au wengine kabla wakuje ati waanze ati ati wanajua Premier League and everything. No. Anyway, it's a long process. Mimi kwangu ni but so mimi amkeep na sales. Mimi na feel kama section room aside. If you are selling Malasi or you're selling Shaw. No, I'm personally going to keep him for the season. Exactly. Mean I'm saying kama anacheza ni kwangu ni kama anacheza Shaw kama LB. Of course atacheza kama left. The problem is the coaches come in and after that anakuwa like one of the main men. No, so but again, me emphasize. Each and every time, I'm going to sell you a dream. Yeah. Anyways, let's move. It's so good, man. If you keep this one, me am going to cash. Varan, sell. Huyo hata huyo na Malasia tunafaa tumuende Manchester huko. Huo jamaa first of all alikuja for match 50 plus Champions League Varan. 4 Champions League titles. World Cup winner. Akakuja kila game half time ameumia. What is he doing? Amekuja mshahara. Ni pension amefikia. Huo na sasa. Amekuja retirement. Every time Varane gets injured, umse utaiona timu umia ati game imeisha umesikia Varane ameumia. Unaona nga tu half time Varane arudi. Unaona tu hapo hivyo in out. Na muone Varane yule arudi. So easy kuamua kwa after 90th chance, you know, kitchen boy. But come to realize when Madrid sends you a player, not by exactly. You're in scab. Not by what? By when I saw Madridua, umse a sharp beat. Exactly. Lakini mimi naanganika au mama anao natuuzia ndo watu wazee. With all due respect, I'm sorry, but hey bro. Si nini ndo mnaongea? Aaron Wan-Bissaka to Manchester. Aaron Wan-Bissaka. Wan-Bissaka I like him. I love that man. He's our best at defender. Na kwanza hii season pia ameimprove. Sijui kama notice. Ameimprove attacking wise, but he tena kumchezesha left back imekuwa ngori, but me I'm keeping him. I'm selling. I feel like he's one of the people when we can sell and get something. Me I'm keeping. Okay. So do my one for defensive. The guy from Fiorentina.
Amrabat. Akikuja alituuzia dreams but mema saa ingine hizo dreams zilikuwa. I don't think he has gotten enough time to like prove himself. Ka jana alikuwa na fans. Considering the chances players have gotten what kind of Anthony, see they've been playing and they're like, you know, messing up, doing whatever. But they still getting chances. Kinyo amefanya fans wa fungue macho kabisa ni kwenye ameanza kuisha sisi. Haya bana hata akiwa CDM this season amekuwa too shit. Last season alikuwa one of our best players but what happened this season kuna kitu. Umesema Jans Martinez na season moja pia. Martinez ni injury si kucheza yake. Casemiro unaona vile anacheza na timu anacheza nini? Martinez is young. Bro, yeah. Nafilika umana na sisi wana chizaji. Vinyo mengia. Jana mengia yo CB. Yubo ya Olise, by the way. Yubo ya Olise ya pili. Sonde ukweli. Yo ni kano. Anapea na two team. Anapea na two team. Ni ule game ya Burnley. Mina feel. Anapea na two team. Nika umana naanza kuchiza na feel. Zuna chiki hii mchezo ipi ya wa Kenya. Yes, si ucheza. Like si, like. Easy like official Premier League games ama nini. Hizi zetu za kwenda tough tunacheza ama hizi za 11 aside za kucheza. Yeah. Unaona venye mnachezanga alafu mmoja na mzuizi kidogo anaanza kulia shida mnaanza kushikana mashati. Na feel ni kauma na nani. Mtu ni professional player so I guess zani mtu kaizo zinapokuwa kwa mapetch. Hey, kwa experience ya maybe leo. Uliona pena yake ya comment. What was that mzee? Na mpo pena kwanza. Bro kona leta kidungu kati kidungu he has to go acha ende Saudi Arabia hadi sell hadi mean sell easy it was good while it lasted but it was first season pia kula maret bana alikoskos again kuna Arsenal Mason Mount keep like yeah obviously he's not going to be sold yeah alafu hajapata game time anafaa bado hajatuonyesha wapi I think when Ten Hag signed him I'm thinking when Ten Hag signed Mount alikuwa anataka Mount Bruno na mine minus Dani alikuwa see I think alikuwa anataka Casemiro yeah alafu wa free hao alafu ikuwe V na Kaivi If tukisikiza reports kama Thomas Tuchel is coming to United, you know Mount ni mtu wake. Lazima atapata game time. Mount anaweza cheza wings. Exactly. Me Mount keep my say I don't think haven't seen enough of Mount. Yeah, I don't think to go ready for Mount. Because kila kingia manyo. Me bado nda keep. Yeah. Always is saying that you are jafanya kitu bwana. Na pia kwanza kidogo. So yes. Christian Eriksen. Sell. Sema pale kipo huko. Yeah, bro. Sell. Like huko jamaa. Do. Akuna juki ni sell. But ni sell but Scott McTominay. Keep. Top scorer. Keep once. Alikuwa once top scorer hii season. Ama bado ni top scorer. Sio yeye. Bruno alikuwa. Pia Bruno sell. But Bruno alafu Rasmus. Yeah, alafu. So McTominay was to keep kama squad player, si kama starter of course. Na ukumbuke huwa na ongea bwana. I trust you can keep. Where? Sam. Reason? Mimi na jonaangalia the people who can sell and get something. So mtu kae yeye, I think if you sell, you can get profit from.
akienda team kama Brentford. West Ham, to be honest, I'm end up to maybe end up West Ham. But I feel like he's one of those players we need. If we sell, we can get something. So I'd sell. Plus, I'm not his fan, to be honest. Maxos. Excuse me. Only Maxos. Coach, he's a big game player. Sidani kuna top 6 za bro. Scott, kama si timing zake tu za box. Afanyange kitu kingine. But either way, sisi tunahitaji player kama huyo. But afanyange unajua? Si ndio unasema ana attribute nyingine. Exactly. Like where well, but ni athlete. Anaweza kimbia. Hizi kujaribu pass. But see, exactly that's what I'm saying. Pass. Mi tunamhitaji kama score player, si kama immediately starter. After akiingia kama starter. Sawa. Akiingia kama starter. Kama jabaki. Kama jabaki yuko kama striker. Labda ingekuwa kama striker. Ingekuwa kama super sub striker. Ukiangalia mnyali game ya Chelsea. Ameenda huko ni kama na mkuu striker pia. Ni Chelsea. Ikakuwa basi ingine mnapata. Highway ya FIFA. Ilikuwa Rashford na kidogo kigizie sasa na sura kwa another day. Haya ilikuwa haya pale ilikuwa Rashford. That's a story for another day. Yeah. Me, McTominay, Minda keep. Takip. Minda sees. Minda sir. I think 8 goals. Minda Moza. Na see starter. I think it's a woman pia mitukulaisi. Man, as in like big games anatana. Anatana. But I think Chelsea is... Amefunga. Ni positions. As in yani kuna top 6 ajafunga. Imagine. Minda zakataa wasi wao. Past Fred na Scott ni keep nani sana. Minda keep. Mimi ngekeep McTominay bado. Pia bado ngekeep. Fred alikuwa na so much balls bana alikuwa no yake ilikuwa work rate. Huo ndio mwanariadha. Fred ni mwanariadha. Yes, Scott hata Scott anafunga at least. But sasa ni season amepewa hiyo most of the time flani hapo kwa juu ten hag kwanza ile day I'm safe against Brentford tangu zile mahina mbili against Brentford ndo akaanza kupatia freedom ya kwenda huko before that ame to save points ngapi this season nasema that's the reason ten hag ameanza kumcheza hapa tunaweza pata ka profit flani tu by squad player mzuri but unajua lazima pia tuwe realistic. I don't think after this season Kenya amefanya anaweza uzwa. Unasema tunatoa na emotions lakini lazima tukue realistic. Hata uzwa lakini personally unajua ni opinion. But angekuwa like on the market it's someone you can get something for. So guys tuwe mwenye na sales tunapia. Sina wacha tu move to go player next. Hiyo ndio time kidogo. Bruno Fernandes. Keep my captain. My keep. Best player in the team. Atakaa tunasikia rumors zake za kwenda. Hakuna mali umse anaenda. Huo jamaa blood yake ina kumkingire mbaya sana. Huo jamaa anapenda hiyo team. Hadi jana niko sure ni vile walimkataza kucheza. Mimi ni team because I love him so much. Ningetaka aende. As he aende yani atoke like he toxic environment ya United. You get what I mean? Kwa sababu at United he does anafanya kila kitu but still fans hate on him. Still like anatakiwa. Kinachonitu bae. Uwe tu bro. O jamaa utu beba. Kila FPL yako aje na miss. Wewe ni points. Sina mtambua. Namtambua bro. Sawa. Ni venye natambua Odegaard sana. Ah no. Kumliko. Hiyo ndio issue. Ah okay. Atuongelea Arsenal but cheki. Hiyo ndio kitu umefanya useme hivyo. Odegaard is kama ya Bruno. Hiyo acha nikushow. Okay.
hiyo ni KDB anajua. Na sidhani unajua kuliko KDB. This season. Angalia stats pia hii season. Angalia. Na ujue Bruno ako team iko down. Na stats zake ziko juu kila day. Kila day. Most created chances. Exactly. Top 5 leads. Wacha tuingie kwa player next. Kobe Mine. Keep. Hey bro, keep. Uone untouchable. Hey bro. Oh, Bruno na Kobe untouchable. Yeah, wengine na Lisandro. Niliwaambia ni watano. Baki wengine wawili. Only untouchable. Keep. Yeah. 100%. Ah, 18 year old mzee. Oh boys, compose. Anacheza lika. Jikata. Lazima anaweza anzishwa garanti kwanza hiyo. Sidhani ataanzishwa but atakuwa kwa flight. Okay. Southgate ni pala so atuwezi jua. Ataanzisha yeye ndo. Sidhani I think ataanzisha Declan na Trent, I think. Anyway, tuende kwa kuna wase mid wenye atuwezi wataja ni wasa academy so sidhani wataanzisha. Kini gani ya kina Fosson wataja? Omari Fosson. Fosson, I think mina za mkip, alafu ende. Wacha na? Oni, ane wa. Sell. Uma na mebebwa tu hivi na nipenye tu amebebwa tu na England. Otherwise, he has to go. My bro, acha nisikie. Acha nisikie ni hali ya kaunta. Sijina ndio anajua. No, hapana anajua mimi na si tumesema tu bibi ya. Aya, hii na ndio. Hapana fact. Tunasema. Acha if you say sell, it's not going anywhere. Sasa ndio anataka kutumia facts ya matumizi yako na sasa acha askia he is one of the only players mwenye tunapata pesa mingi sasa askia na pesa tunatumia check he is not going to be put for sale check askia my opinion sahi mse kama Scott na Rashford ani wase tunaweza kula profit now is he transfer exactly Scott McTominay na Rashford but the thing is he is so inconsistent PSG wanaosha kubali Mbappe anaenda. Yeah. Watatafuta main man wao. Tukiwa offer Marcus Rashford bro, ni gone. Wanaenda shine venye atajisikia na kuguaranteed aende. Sasa yeye anapata season kidogo. Umse kwanza anaweza sema hivi. Hii staff ya politics inampea kiburi mof sana. Venye alianza kusaidia, yule is just a fit sana. But ukiangalia trolls zenye Maguire amepata na kakamba umse ana miss training anapewa warning ama mtu kai hizo mafaili anaenda sherehe na bado aku guarantee kwa imagine yani ufuzi bana ujamali ambao maani umekuwa so fucking ujamali anaenda sherehe on a Thursday night kuna game weekend anarudi anasema ni mgonjwa haizi cheza yani hangi bunda hiyo ni nini yani upuzi bwana mzee ishie by the way aende PSG aende to PSG hiyo ama yake tunaweza buy Olise na Eze wote wawili wakam wote watupikie Anthony Gordon sidhani Newcastle anaweza acha hawezi mwachilia na yeye hiyo ni safi anaweza yeye anaweza kwa nini bro hii ni maana ama tulete Kudus Iñaki Williams Nico Williams. Kuna options. Unajua yenda kapo. Rashford alikwanga. Hiyo pesa yake unazoinaweza kuletea hadi Faradona. Yeye mwenyewe akidai. Yeye mwenyewe akidai. But like I don't know. Kwanza ni kushua euro zaka chelechwa. Amezeta. Girasi. Oh man. Aya, tunaweza pata. Kiangalia wa kimo da ya Lexus. Sasa hii. Kuna Anthony Gordon. Yeah. Kuna Jack Grealish. Kuna Sterling. Tuweke tu wote. Kuna Sterling. Kuna Harvey Barnes. Harvey Barnes anaitwa. Sidhani hata. Naweka tu left wing. Oh, yeah. Naona Rashford bado hapo chini hawa sio wote.
The thing is that I came across code is not like a starter. Nani? Rashford. But Southgate, I think Southgate anapenda home. See, World Cup kuna magenzi alianza ile ya Wales alianza brace. Magenzi alianza. Yeah, I think. See, Grealish. If Grealish dani ataanza England over Rashford. Kama Southgate ndio coach. Southgate, imagine amchezesha. Yeye mchezesha yuko ni vile Saka na Foden I think. Lakini Rashford ndio anaingia either of them wakitoka. So ni sawa. Grealish akuangia mekwa. So ni sawa tu. Miela si tuarudisha sana. But tumesema Rashford said. Mm. Same. Why not? Alejandro Garnacho. Another untouchable. Mr. P Alejandro Garnacho mzee anaingia na I'd say key. Yeah, it's a two ball. It's a two ball. At a number two, like a kutu, no na vile. I'd say key, but not as a guaranteed starter. For your competition. That's my. For your competition, you say at no na. And there's a ku another example of Marcus Rashford. I'm not doing dance. There's a like tweets. Like, yeah, no, and I'm a substitute. And there's a ku like tweets. But Mona Lisa. Na Rashford akabaki. Wewe ukitaki each and every time sina yule pia power ya Mane imekuja hapa for a very long time. Ndio maana di Mourinho anishia before Pogba. But like kuna stuff imekuja hapa. Bila sema yani mambo tu za. Nasema wao jamani untouchable. Yani untouchable. Wao ni untouchable. Another but ya most of keep. But ya another untouchable. Wao na Amad Diallo. Keep. Yeah, we need to see him next season. I think the times anaingianga I think ana make the right decisions akopoa bele na mapema cheki kuna time they had a run of games na kurudisha nyuma kidogo yanacho each and every time at sabio kwa tunafungua yeah tunafungua game tunaenda kunduzio game nchi ya bibi tunaonea wa Coventry whatsapp always money ya Chelsea uzinikiangalia tu hizo subs zilizobekiwa each and every time Garnacho alikuwa na alifanya like 4 games ama 4 to 5 games. Uchele uchele wakitoka ni either to draw your game ama to shine. Ni kwa sababu he's a good progressor of the ball. So if at least mko na outlet. Una mtu kaye ukimpea ball. At least I try to go forward. Unajua pia. So the moment you take him off, I'm not your option. So you were just camped in our half. But so unajua pia mnaweza sema hivyo. Watenaga anaangalia Garnacho ni mtu anaangalia lazima mprotect unse acheza games mingi anaweza burn out next season so hadi minus pia anatolewa wangu lakini wacha niwaambie why United fans we are toxic wakicheza na games zote inakuwa ni issue hadi game kama ya Preston North End ama ni itakuwa ni issue lakini wakitolewa pia ni issue. The issue is taking him off when Rashford is on the pitch and he's walking well. Because most of the time like Rashford you tembea kwanza ya Chelsea hadi ya Coventry bado kwanza ya Chelsea na kwanza aliingizwa Rasmus alitolewa Coventry ndio walibishana tena kwa touchline walibishana tena kwa touchline what is Rashford doing unaona alafu yeye anabaki alafu na walibishana kwa touchline I think ndio maana Rashford ya Chelsea inaweza kuwa wanasema ni injury labda ni issue ni kama tu aliumia pole tunarudi nyuma lakini Castoria Bruno na feel human ukisistori human sidani ameumia mimi na feel human Bruno ameumia hadi anacheza na wallahi anacheza game ya broken anacheza na broken ball kwa mkono anganyika human kwa mkono Uoni anacheza na nini hapa kwa mkono. Ako na broken bone. Alafu sasa alikuwa na ankle injury. Okay. But tuende next. Anthony. Hiyo ni chuki. We'll sell lakini atalos miss mind. Yeah, we sell. Jamaa. Sell. Kidogo jana. Any time when he had four players to pick from,
Remember your time? And then I can make the wrong pass. Alafu anatetesha kina Garnacho. Like, huh? One minute. The audacity. Nampenda juu amefunga City, amefunga Arsenal, amefunga Liverpool. Big games. Sell. Too raw. Mm. Oh, sana. For APL. Positioning. Adi, Max Sosa and Alexander. Alexander is. Isha enda. I don't think Dortmund. So, Sancho mwenye alisema ku open to a United return if Ten Hag leaves. Final one. Mm-hmm. Eric Ten Hag. Keep. Keep or sell? Oh, how many shares? Sell. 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 Oh, me? Yeah. At this point, Klopp and Arteta, 5 years, almost 5 years. Ruben Amorim. Sporting Lisbon, I think. Kama Liverpool wameamua Arne Slot. Unazo hiyo inaweza kuwa long term. Okay, me ten again, but realistically, me sioni kata survive. Mi nataka abaki, sioni at survive. Tuko na Arsenal, Newcastle, Brighton, hapo tukisana. Ruben Amorim, mi naona. Lakini option Zidane. Mota. Zidane. Thiago Mota, Bologna. Exactly. Zidane wanaweza kubali. Hiyo hata ni better kuliko mimi sioni Simone Inzaghi ya kutoka. So like Thiago Mota. Miss spend the Zerbi. Mimi naona Ruben Amorim. Ama Ten Hag. Nagelsmann anasema anabaki German. Ten Hag. Mimi shida niko nayo na yeye. I was behind him at the beginning of the season. But mimi naona every other team around us imepata injuries. Hakuna venye from day one
against Wolves, hiyo game unakuwa venye Wolves walitukimbiza. Why? Everyone was fit. Everyone was available. Gojilisha for this no. Na ilikuwa awali the first one. Onana by the opening. Ile yenye alikuwa hapo kwa tu au kwa hiyo pena. Niko then nasema. Varane by the Varane alifunga. Walitukimbiza and had a full squad. Immediately after pre-season, hiyo ndio ilikuwa the first game. Na tuko na the full squad. Na tulikimbizwa hivyo. Now the same thing that we saw in that game, though the same thing to honor the whole season. Tuna complain, oh, we don't have a midfield, we play too, it's non-existent. We face 20 plus shots, regardless of who we are playing. Tulicheza na Coventry, Burnley, Sheffield. Relegation teams, I think same issue. Yeah, so, me like, I don't see anything, I mean, as a player to keep. Because, watu wanasema, oh, Ateta alipatiwa time, da-da-da. But Ateta, Arsenal, hiyo time when they were finishing 8th, 5th, ukiangalia, their passes completion, like they were like 5th, 6th. Hata kama they were not performing well. They were losing games like 1-0. Like, hiku kwa hizo, like, these embarrassing things that we see. But that is fast. Sisi tunakibizwa like in a Coventry. Sijui Bandi, Sheffield, Luton. So mi sioni anything like to build on from this season. Mi ata yo game ya Arsenal, not wanna say oh sijui nini. Mi ata if we had our full squad available, bado I would it like back ourselves. Yaani tumeluz confidence na team yetu ile hiyo design imekuwa bali. I think United tunafunga bali bro unaona Anthony venya anasema hiyo. I think United ni toxic environment. Coach ile time ma player ameamua mtaki, hamtaki kabisa. I don't think Ten Hag has experienced that to be honest. I'm experience. Who's experience that hii? Casemiro. Unaona kaka Casemiro boy Olise. Rashford ona kama hakuipeana kwa. Nakwambia sasa ona Casemiro. Casemiro ni mtu amekuja last season, si ndio? Because most of the things that people say is oh, managers are like the players are throwing the manager under the bus. Casemiro ni mtu amekuja juzi. So if you want to play to accuse players of like throwing the manager Rashford under the bus, unaweza sema maybe kina Rashford, kina Shaw, kina Maguire, at least the people who've been here long enough. Unaona? But like sahi personally mimi under Ten Hag sijaona anyone who's like at least trying to throw him under the bus. Maybe not, actually it's the opposite. They're actually trying so hard. Ukiangalia statistics za Manu, where we were supposed to finish this season, if you compare like ukiangalia the metrics, ukiangalia like the goals zenye tuna concede, the chances zenye tuna concede against teams, tunafaa kukua like manamba 13, 14, 15. The only reason we're not like that is because of individual brilliance. Angalizo mabao zenye Bruno anashinda kifunga. Angalia pia mistakes. Angalia mistakes kuu zetu. But not like individual at all the games we've lost is because of individual mistakes. Angalia kaka Casemiro mzuri. Onana, Mali, VAR. Kuna game tumeibiwa kama ile ya Liverpool. Wan-Bissaka hakuguza Elliot, hakumguza. Kuna penalty tulinyimwa versus Wan-Bissaka the previous week. So I think everything is going against United at this moment. But this IPA is not calling them out. Not like other coaches, like when things go against you, wanazua, unaona? But Ateta, hiyo zipa tu Pep. Pep na Klopp. Pep na Klopp tu. Ni Pep na Klopp. Lakini alafu what happened? Hakuna kitu. Juu Ateta amecomplain. Ateta akicomplain ni suspension. The only reason. The only two managers wanapea nguo. A free prison. Lakini get suspended. But at least you will complain. Because ona sasa, The moment we started getting less penalties, because of Klopp. You remember when Klopp complained? Yeah. Akisema, oh, Man United are getting so many penalties. I don't know. Sasa, yeye is a Man United manager. Kama angekuwa anasema venye Mourinho, it's not good. Venye Mourinho alikuwa na nini? Ana call people out. Imagine they wataacha. But unaona alifanya hivyo alama. So utaona Pep is yako ako huko juu. Utaona as in like
unaweza na Arsenal hii weekend yani Old Trafford, not an Arsenal fan walk hapa tame ametegua vizuri na ijapeanwa. So, okay, title dress. Nataka hii ape hivyo. Wewe nasema hivyo. Arteta atete alafu wa suspendiwe. Kuna watu wako huko juu. Atete na Tenag. Is not one of them. So Tenag ni hapo katikati. Sio hapo katikati. Mimi ningetaka tum keep but na kwa realistic I think Ineos, I think washachoka na yeye, washaanza hata washaanza kupea na rumors and everything. Hii kitu hata Tenag mwenyewe kwa kichwa yake ni kushua. Yeye ashaanza kutafuta nyumba place nyingine. Yeah. Sasa tunazaletwa replacement haraka haraka ya kisho. Yeah, haraka haraka. Ndio kesho tu radi bro. Na nafeel itakuwa swap. Yeah, probably. Itakuwa swap. Anyway, sawa. Acha tumalize. Tushel akako poa kali piga Pep final eight and I think Tushela, but ningependa Mourinho. Class is vocal. Mimi nataka someone who's vocal. Tenag ni mnyonge. Ni kama I guess Mali ni perfect for him, mama. Yeah. Was Mali I feel like for him. Nani? Tenag. No. I think he misprofiled the league. Aldani ni kama tu so lele. So unasema ana slot atati. Vile anacheka cheka na media hivi anaongea. Yeah. Wanamuita wanasema he is is clever than Tenag. Yeah, but ukiangalia sasa yeye he fits Liverpool more than but Ten Hag expectations fit though. Hmm? Exactly. Do see the style of play ya Ajax iko the same style of play ya United. Yeah. Vile Feyenoord wanacheza inaweza suit. But at that expectation I think at that point. What are you away? No what? Expectations budget to whatever. Acha tu budget tuone. Tuone. Kuna rap.